Tanga kwa kweli ni Wangwana saa alifu. Alo ya msogeza birika ilo. Lete Haifa. Alafu ilibe nchejia kaa vizuri. Tunaza zoom na bao au drafti. Sielewi. Tunatumikishwa. Mvua inanyesha. Jua linawaka. Kibarua na kitaka. Kwa chakazi nataka. Nikifikiri hapo tumi mawazo tele. Mpaka naona ikikisho na kuja kupasuka iki. Manake maisha yetu sasa hivi yashage ukautata. Mishahara fanya kazi kuongeza mgeuka farapata. Haiongezwi. Wakati wowo vitu madukani bei kila siku nayo inapandishwa. Hanaambia mwenetu maisha yako leo utafikishwa. Ndio maana mimi naamua kwenda zangu kunywa gaha wanachanganya na kashata. Maraje ukifikiria sana ya mambo uweza ukadata. Mara nyingi sana ukatoa jioni ule. Ule wakati jioni ule tukimaliza shughuli tunakutana watu mbalimbali utafakari mambo fulani ya kuumiza akili na ndo hapo hapo pia tunabadilishana habari sasa mkapita na magari yenu vile jama mkenda mkarudi mkenda mkarudi ona kama tuloka kwenye kahawa pale hatuna shughuli la hasha watu wana shughuli kuna walimu pale madaktari mashehe mapadre watu kibao wafanya kazi wa umma. Baka mlela hoi yule mkokoteni anaosukuma. Tunafikiria sijui tumchague raisi gani. Na huyo raisi anatoka chama gani? Anaitwa nani? Na tukisha mteua waziri mkuu atamweka nani? Karibu kwenye gahawa shehe. Karibu, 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 karibu. Lete kashata, lete gahawa. Gahawa, gahawa, gahawa. Karibu shehe. Lete kashata, lete gahawa. Gahawa, gahawa, gahawa. Lete kashata, lete gahawa. Gahawa. Wala lete kashata lete gahawa karibu shehe gahawa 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 mzee Shengoda eh. Muda wote nakwambia huu waitwa nyumbani naitwa na nani na nitia nini mzee Sani yuko nyumbani anakusubiri barazani wewe kamwambia aje hapa kwenye gahawa chumba geni ukiona hivyo basi ujue leo kijue kimenoga mwendo wa drafti zoom na huku si tunapiga soga huku wa Tanzania ninajiuliza ni nani ametiroga maana katiba yenyewe watu wanaletea soga eti Shengoda ongoshe iwe sisi wananchi wa kaida tunahangaika eh? Tupate uhakika wa kushiba ukitupandishia gharama za maji umeme pamoja na matibabu unategemea nini da. Au ndio kusema tianze kuandamana babani au tianze kukaba watu huku Swahili wallahi na shikwa na jishonde la moyo eh? Tuliza jazu babasa mzee Chilonzo maana hii shekai yetu naona imejaa uozo sio bala tu mpaka visiwani kote ni mgonjo ndio maana kila mtu anaongea kwa jazba na haya mazungumzo yetu wangesikia viongozi haki ya nani vibao wangetuzaba wangelipa kisha kukaba jela miaka 27 yani kama Mandela tu unafanya mchezo nini na hizi harakati. Hebu Shengoda, sogeza. Lete kashata, lete kahawa. Karibu. Lete kashata, lete gahawa. Gahawa, gahawa, gahawa. Karibu shehe. Lete kashata, lete gahawa. Gahawa, gahawa, gahawa. Lete kashata, lete gahawa. Gahawa, gahawa, gahawa. Lete kashata, lete gahawa. Karibu shehe. Gahawa, gahawa, gahawa. Manuva, ulikuwepo Songea, ulikuwepo Mtwara. Adu kupombea. Habari zako mzipata ulikopo Mtwara. Mzipata, mzipata. Karibu kwenye gawa. Tongo Records.